is calling on well wishers to help them raise their quadruplets. The family, which has sustained financial constraints since the delivery of the four children, is now appealing to the government to address their predicament. Teachers from King David School in Kisii have shown their support to the family and offered to sponsor the education of two of the four children. Watoto ambao tuliweza kuwapokea walikuwa watoto wa muujiza, ni kwa sababu walikuwa twins ambao walikuwa four. Haikuwa jambo la kawaida tulipowaona, na saa zingine unashindwa kwamba na huyu mama aliweza kuwabeba hao watoto wote, lakini hakika waliweza kukuja mahala hapa, na kwanza kabisa ndiposa akaweze kuwaleta. Alikuwa ameambiwa ya kwamba huwa tunasaidiana ama tunatoa msaada, na akawa na utulizia ya kwamba kama tunaweza kumtolea school fees ni kwa sababu hakuwa katika ile kiwango ya kwamba angeweza kuweza kucontribute. Na hivyo ikawa ya kwamba tulipoongea tukaona ya kwamba tukaweza kusimamia wawili na wao wakaweza kusimamia wawili. Huu mwaka tuko na watoto ambao wanaenda kukaa mtihani wao wa KCP, watoto 23. Kati ya watoto 23, watoto 12 hivi hawawezi kulipa karo na shule yetu ndiye nawasimamia. Tunawapatia chakula watoto hawa 10, 10, 10, 10, 12, tunawapatia chakula, tunawapatia masomo. Sometimes wengine wazazi wao wamefukusana nyumbani, wamekuwa separated na watoto wanakuwa na challenge. Sasa tunachukua hiyo sehemu ya mzazi yule ambaye yuko, tunawashughulikia. Moving on, Manyata Member of Parliament Kitonga Mkuu.